matokeo ya jumla ni 2-4. Anaonyeshwa kadi ya njano Hassan Dilunga. Vijana wa Red Arrows wanatafuta mabao mawili zaidi. Huu ni mchezo wa kufuzu, sio mchezo wa kushinda. Anashinda katika mechi mbili, anakwenda group stage ya CAF Confederation Cup. Alituka yembe. Yuko ndani au vipi? Kama ni mara yako kwanza tembelea channel hii, ni kuombe hakikisha uwe tayari umesubscribe na kubonyeza alama kengele ili mtu wa kwanza kupata burudani safi kabisa kama hizi kwa haraka kabisa. So ni kuombe hakikisha uwe tayari umesubscribe tu sipite na burudani zote ambazo zinakuwa zikiendelea. Thank you.